Ijue nchi ya Ugiriki inayoongoza kwa kufanya mapenzi duniani. Nchi ya Ugiriki ama Uyunani inapatikana upande wa kusini mashariki mwa bara la Ulaya. Nchi hii imepakana na nchi ya Albania, Macedonia kaskazini, Uturuki, Bulgaria na pia imepakana na bahari ya Mediterania. Kabla sijaendelea zaidi, naomba ubonyeze alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu mpya tunazoachia katika chaneli yako ipendwa ya Kimaja TV. Nchi ya Ugiriki ilipata uhuru wake mwaka 1821 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2017. Nchi ya Ugiriki ama Uyunani ina idadi ya watu milioni 10. Mji mkuu wa nchi unaitwa Athens na asilimia kubwa ya nchi ni milima. Kauli mbiu ya nchi ni huru ama umauti. Ugiriki ndiyo nchi ya kwanza kuanzisha mfumo wa demokrasia wa kuruhusu watu kupiga kura. Mfumo huu ulianzishwa toka karne ya 5 ya kuchagua viongozi, japokuwa mfumo huu uliruhusu watu wachache ambao lazima awe mwanaume au mtu mzima. Kwa hiyo wanawake, watumwa na wageni hawakuruhusiwa kupiga kura. Ugiriki ndio nchi inaongoza duniani kwa raia wake kufanya mapenzi sana. Ugiriki namba moja, huku ukifuatiwa na nchi ya Brazil. Lugha ya Ugiriki ndio lugha kongwe zaidi duniani iliyoandikwa ambayo bado inatumika. Na ni kweli uwezi kuzitaja lugha tano kongwe duniani bila kuitaja lugha ya Kigiriki. Lugha ya Kigiriki imetumika zaidi miaka ya 5000 iliyopita, lakini ingali inatumika hadi leo. Katika maandishi, jina halisi la Ugiriki ni Uyunani. Kwa hiyo Ugiriki sio jina lake halisi la nchi ya Ugiriki. Michezo ya Olimpiki ilianzia nchini Ugiriki. Neno music limetokana neno ama jina la Muses, ambalo ni jina la mungu wa sanaa katika imani za Wagiriki. Watalii wanaotembelea nchi ya Ugiriki kwa mwaka ni wengi kuliko raia wa Ugiriki. Raia wa Ugiriki ni milioni 10, lakini kwa mwaka wanapokea watalii milioni 16. Raia wa Ugiriki ni lazima kupiga kura na sio hiari. Lazima kila mtu ashiriki katika kupiga kura. Ugiriki ni miongoni mwa nchi zinazozalisha mafuta ya mizeituni kwa wingi. Kuna mizeituni iliyopandwa toka karne ya 13 hadi leo hii bado inazalisha mafuta ya mizeituni. Mji mkuu wa Ugiriki ndio mji mkongwe zaidi Ulaya. Ulianza kukaliwa na watu miaka 7000 iliyopita na ndio kitovu cha ustaarabu huko barani Ulaya. Siasa, falsafa, michezo, hesabu, fasihi, historia pamoja na nadharia mbalimbali. Ugiriki ina visiwa zaidi ya 2000, lakini visiwa 170 tu ndivyo vilivyokaliwa na watu. Hadi kufikia miaka 1990, bado mpinzani mkubwa wa nchi hii ya Ugiriki alikuwa ni Uturuki. Nchi hizi zilikuwa kwenye maelewano mabaya kwa miaka mingi sana. Mwaka 1999 kulitokea tetemeko la ardhi na nchi hizi zikasaidiana. Hapo ndipo uhusiano wa nchi hizi mbili ukaimarika. Ukiwa Ugiriki usimsalimie mtu kwa kumpungia mkono, huku kiganja chako ukiwa umekichanua. Maana uko ni ishara ya matusi, bali kunja kiganja chako ndipo umpungie. Archimedes aliyevumbua Archimedes principle tulizozisoma huko sekondari na wengine wengi au ni raia wa Ugiriki. Kama ulikuwa ujui, Ugiriki ilishawe kuitawala Ufaransa, Urusi na Uturuki. Alexandria the Greek, the Great, ndiye kiongozi wa kwanza wa Ugiriki kuweka sura yake kwenye sarafu ya Ugiriki. Kabla ya hapo aliweka sura za miungu yao. Nchi ya Ugiriki ndio nchi yenye kiwango kidogo cha taraka barani Ulaya, na pia ndio nchi yenye kiwango kikubwa cha utoaji mimba katika bara la Ulaya. Asilimia 10 ya Wagiriki hawana ajira. Hata kama umepiga kitabu, ni ngumu kupata ajira. Asilimia 7 ya marumaru duniani kote inatokea nchini Ugiriki. Hadi mwaka 1950 ni asilimia 30 tu ya Wagiriki ndio walikuwa wamesoma,
lakini kwa sasa 95% ya Ugiriki wote wamesoma. Mpira wa miguu ndio mchezo wa taifa katika nchi ya Ugiriki. Ugiriki ndio taifa la kwanza kutengeneza majalala ya manuspa ya... na hayo yalifanyika miaka 500 kabla ya kuzaliwa Kristo. Haya ni machache kuhusu nchi ya Ugiriki ama Yunani, mama wa nchi za Ulaya. Naomba bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe. Asante.